damu. Amen. Nataka kuwasalimia nyote katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Evangelist Chaplain Peter Karanja, na mimi ni wa On Fire Agape Ministries. Nataka kushukuru Mungu siku ya leo kwa sababu ya kuniokoa na kunihifadhi katika wema wake. Jina lake litukuzwe. Nataka kuwashukuru nyote ambao huwa mnatusikiliza kupitia redio hii ya On Fire Agape Radio, na pia katika mitandao zetu, pia katika TV yetu ya On Fire Agape TV, pia katika YouTube. Nyote tunawashukuru sana. Mahali popote mlipo, musikia kwamba sisi tunafurahia vile ujumbe unatufikia, kwamba neno ambalo tunahubiri kupitia mitandao zetu inakuwa na msaada katika maisha ya kila mmoja. Bwana awabariki sana. Kabla sijaendelea, nataka kusema ya kwamba sisi kama On Fire Agape Ministries tuko na mitandao zetu ambazo zimepangwa sabamba, kama vile tunayo mtandao wa www.onfireagapeministries.org, www.onfireagapeministries.org. Pia tuko na namba yetu ambayo ni ya M-Pesa, ambayo haijabadilika, ambayo tungependa msaada wako utatufikia kwa njia iliyo sawa, na tutaweza kuliendeleza hii injili kwa njia iliyo sawa, na Bwana atakubariki. Namba yetu ni 0729981320, 0729981320. Msaada wako utakuwa umetufikia, na tutaweza kuliendeleza hili neno la Mungu kwa njia kubwa katika watu wengi katika ulimwengu. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo siku ya leo nataka kuleta neno la Mungu ambalo nataka kukuambia kwamba do not feel lonely. Jina la Bwana lisifiwe. Watu wengi wanapokuwa peke yao au wakiwachwa, wanakuwa na upweke, na upweke unalete hofu katika moyo. Jina la Bwana lisifiwe. Wakati mtu amepoteza kazi, wakati mtu amewachwa na wazazi, wakati pengine amewachwa na marafiki zake, anajihisi ya kwamba ako peke yake, na upweke unamuingia katika moyo, na anaishi katika hofu kubwa. Jina la Bwana lisifiwe. Lakini siku ya leo nina ujumbe ya kwamba hata ukiwachiliwa na watu, hata ukiwachiliwa na chochote, jua ya kwamba Mungu hawezi kukuachilia. Jina la Bwana lisifiwe. Tunapo liangalia neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 27, aya yake ni ya 10, Biblia inasema ya kwamba baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Jina la Bwana lisifiwe. Ahadi hii ni ya kutia moyo sana, kwa sababu mwandishi wa Zaburi anasema mama na baba wameniacha. Jina la Bwana lisifiwe. Hawa ndio watu ambao ni muhimu katika maisha ya mtu. Baba ya mtu anakuwa ni wa muhimu sana katika maisha ya kila mwanadamu, kwa sababu baba ya mtu anakuwa ya kwamba ni tegemeo la watoto wake. Jina la Bwana lisifiwe. Hata mama ya mtu, hata mama yangu na mama yako, anakuwa ni wa maana sana katika maisha, kwa sababu mama ya mtu anakuwa anapenda watoto wake sana. Jina la Bwana lisifiwe. Na katika msaada na maisha au mawaidha ambayo tunapata, mengi tunayapata kutoka kwa wazazi wetu. Jina la Bwana lisifiwe. Pia misaada ambayo sisi tunapata, pia mawaidha na pia mwelekezo, huwa tunapata kutoka kwa wazazi. Lakini mwandishi wa Zaburi anasema baba yangu na mama yangu wameniacha. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo hofu itaweza kuwa kubwa sana, na mtu atajihisi ya kwamba yeye ni peke yake. Ako na upweke ulio mkubwa sana katika moyo na hofu nyingi. Jina la Bwana lisifiwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba, na inatuhakikishia ya kwamba bali Bwana atanikaribisha kwake.
Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo sasa kuna tumaini ambalo ni dhabiti ya kwamba hata kama ukiachwa, hata ukiachwa na marafiki, hata kazi ikiisha, hata chochote kikikutokea, jua ya kwamba Bwana atakukaribisha kwake. Kwa sababu kwa Bwana Yesu kuna kila kitu. Jina la Bwana lisifiwe. Marafiki wanaweza kukutenga, wanaweza kukukataa, lakini kuna yeye ambaye atakukaribisha. Jina la Bwana lisifiwe. Marafiki na majirani wanaweza kukutenga kwa vile wanaona ya kwamba pengine wewe ni msumbufu, lakini Yesu Kristo hata kukaribisha kwake. Na wakati utaingia kwa Yesu, utapata usalama, utapata kila kitu ambacho unahitaji katika jina la Yesu Kristo. Utapata uzima ndani ya Kristo, utapata wokovu ndani ya Kristo. Kwa hivyo chochote, mambo yote yakisambaratika, watu wakikutenga, hata wazazi, jua ya kwamba kuna Yesu ambaye atakukaribisha. Jina la Bwana lisifiwe. Tunaposoma katika kitabu cha Luka 16, tunaona ya kwamba kuna mwana alikuwa mpotevu. Yeye alikuwa ya kwamba ameondokea wazazi wake na amechukua mali yake na kwenda nchi ya mbali. Lakini Biblia inatuambia hata ingawa mali yake yaliisha, aliweza kukaribishwa tena katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo sisi kama wanadamu ni vizuri kuelewa ya kwamba hata ulimwengu ukitukataa, hata watu wakitukataa, ni lazima kuelewa ya kwamba kuna Yesu ambaye anatukaribisha, na tukishaingia kwake tutapata uzima wa milele, tutapata kila chochote ambacho tunahitaji, tutapata amani katika Kristo. Yeye atakuwa ndani yetu, sisi tutakuwa ndani yake, na chochote na hofu ambayo imetuingia, upweke ambao tumekuwa nayo, sasa moyo utatulia kwa sababu tumekaribishwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo ninakuhimiza, hata ingawa maisha yamekusonga, hata kama watu wamekutenga, kuna Yesu atakukaribisha, kuna Mungu atakukaribisha. Hali yeyote ambayo uko nayo, hata kama wewe uko na hofu, hata kama uko na upweke, nakuambia kuna Yesu Kristo ambaye yeye ana kupenda atakukaribisha kwake, na utapata amani, utapata afya njema, utapata mwelekeo, akili zako zitatulia, kwa sababu Yesu Kristo yeye ndiye anayekaribisha wanadamu wote katika ufalme wake. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo siku ya leo usiwe na upweke. Do not sasa feel lonely anymore, kwa sababu kuna Yesu ambaye atakukaribisha. Bwana awabariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, ninakutukuza, ninakuinua. Asante Mwokozi kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu Baba umekuwa wa kutukaribisha. Baba ni asante Mwokozi kwa sababu hatutakuwa peke yetu tena, hatutasikia upweke tena. Baba utatuondolea hofu katika jina la Yesu Kristo. Wote ambao wamewachwa na watu wao, wale ambao wametengwa na watu, sasa Mungu umetuambia na kwamba utatukaribisha. Asante Mwokozi wa Israeli, yeyote ambaye anasikia ujumbe huu na yeye ako na upweke katika moyo, Baba ukamsaidie, Baba ukampokee katika ufalme wako Yesu, katika jina la Yesu Kristo, naye akapate amani, naye akapate utulivu wa moyo katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi wa Israeli kwa sababu unatupenda, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Charming music. Jesu wa berure, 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 Jesu wa berure. Jesu wa berure, Jesu wa berure, Jesu wa berure. Yeah.
Yeah.